Katika siasa ni kwamba kinara wa chungwa Raila Odinga amepuuza madai ya kulitelekeza kumradhi eneo la magharibi na kupigia debe miradi ya maendeleo katika eneo la Nyanza kutokana na mapatano yake na Rais Uhuru Kenyatta maarufu handshake. Na kulingana na Raila aliyewahutubia wenyeji wa eneo bunge la Sirisi ya kaunti ya Bungoma wakati wa mazishi ya Margaret Nandalwe, uhusiano wake na rais unafaidi pande zote ama pembe zote za nchi, kwani miradi inayozinduliwa itakuza uchumi wa taifa kwa jumla. Hiyo si ati inasaidia Raila au inasaidia inasaidia watu wa Bungoma peke hapa peke yao au watu wa Kisumu peke yao? Hapana. Kwa hiyo ni porojo wa tioro. Raila amebeba maendeleo, mpeleka kule na hapo mamesa na mesao na watu walimpigia kura. Siwezi kusahau kwa ya Western. Kama sisi tuungane pamoja miaka hii ijayo, hatutakuwa na Saudi. Hatutakuwa na Saudi yoyote kwa mambo ya kisiasa na mambo ya maendeleo. Msicheze, mimi nitawaambia tarehe 31 mwezi wa Disemba na pahali pa kwenda. Hata governors, mimi nitamwambia ni nani awe governor katika Western. Kwa ajili pia kuna wengine wanataka kutukulia ramu. I will tell you. Hata wabunge iko watu wanatembea hapa wanachukua research. Nitasoma majina katika Buhungu Stadium. Nataka wilbaro. Sisi tunataka vijana wetu wafanye kazi wa maana. Meaningful jobs which will transform their lives. Our youth can be transformed into a machinery for wealth creation. Hiyo ndio tunataka sisi. Ndio baba. Vile vile tunasema tunataka kina mama wetu wapewe fursa sawa sawa. Ndio baba. Sawa. Ndio baba. Tunataka wakulima wapate haki yao.